watu wanasema unapitana chochote. Hebu angalia nguo yenyana. Wewe atinapita chochote mimi kwa class bwana wewe. Kenu utakuwa replaced wewe shinda. Na mashine. Wewe Benjamin nakupea ni tofauti na mashine yenye nakupea. Uko sure? NNN. No not November. Umeamua aje hii mwezi? Hii mwezi sasa mabibi zangu. Imehoha. Hizo ikiisha maji kuna vile kanaka. Yaani ai ulijaribu kuishikashika uone kaita. Ndio unatuletea hapa tuone seriously. Ndio maana hapo unaongea kila kitu negative. Ni chai unaamkia asubuhi haina sukari. You have no sweetness in your life. I know you like teasing, I know you like freaking, I know you sound easy. Let's get wild. Who are you under? Hello ladies and gentlemen and welcome back to another hilarious episode on Moshi ni Awi. I'm your host Fatou Gold. I'm Kennedy. And it's been long. Last week hatukupatana. Kila mtu alikuwa na shughuli zake. Ken alikuwa ameenda date wapi? Nilikuwa nimeenda hiyo huko ilikuwa imenimaliza kidogo ikabidi nimetembea kidogo. Umetembea wapi? Sasa hiyo ndio tunataka kusikia. Ama kwenye ulendo kuonyeshwa dust zaidi. Unajua sasa hii kila mtu ni dust kila kona. Sasa hii dust is constant. Sasa ndio imeshika vizuri. Unajua nilikuwa naambiwa wana prepare majua December. So what is happening in December? So mapenzi iko tight. Nini inafanyika December? Harusi. Sasa hakuna break up itakuwa. Hakuna Sasa hii. Hiyo si ni tuna prepare gifts za Christmas. Unajua alafu Christmas pia kuna holiday hivi. So vitu lazima ikuwe soft. Hakuna ile umeongea hakuna story ya break up. Kwani ni by fire by force. I'm with this person either mkule mchele ya harusi ama hii nyingine. Basi hivyo sasa. Kwa serious. Hapana, take it slow. Mpeleke pole pole na isiye soulmate wako. Na ukifunga hii story na yeye, afu soulmate wako atoke. Uone hii kabisa hii ndio nilifaa kusetwa nayo. Sasa tunakuwa na wanakuwa wawili sasa. Unaongeza? Haya na ukiongeza upate mwingine. Uone mwingine. List bado inaongeza tu list. Unajua kuna hii statement ya kuna okay tamim, kuna huyu jamaa namuona kila wakati dem atakuwa na yeye ni my type. Nikimchukua the next one atakuwa na yeye ni type yangu bado. So inabidi muende. So hivyo ndio utasurvive. Wewe nika ukweli hapo jamani ukweli. Kuna mali nilikuwa natembea hivi inasema ule dem kama weza hii ni smash. Kuendaenda kidogo napata mwingine hala nashindwa. With the same person ama different? Ni tofauti. Ikabidi hiyo street nitakuwa natembea kila wakati nione pengine soulmate ako hapo. Utafuta soulmate hapo? Juu labda soulmate wako aliaga. Anyway, back to dust being constant. Wa Kenya. Wa Kenya tutaonyeshwa kivumbi ilikuwa iko na itakuwa saini kubaya by the alafu ulichekea swerini ilikuwa jana alafu huyu jamaa ule realize walieka ilikuwa kitu kama imepangwa wasa wanaingia hapo witnesses ni watu wana yani si just ni random person alafu kwanza lazima usachiwe na kuambia kama ingeenda Uhuru Gardens hapo nini ingefanyika wajenzi wangeflow mbaya sana by the way it said magari na security ilikuwa hapo ilikuwa extreme sana. Okay walikuwa wana search nini tusibebe mawe ama silaha tu sasa silaha ya alafu unajua ni kama site tumechoka na government ile design yenyewe we don't want anything to do with the government so wakijaribu kuimpose any ideas kwetu tuna reject kama jenzi. Waliona kama tutabeba mayai imeoza tuende tuwapige nayo. Si ndio. Alafu nashuku hawa sepi wenye waliingia hapo hivyo KCC. Walitoka hiyo kaunti ya mse. Kwa sababu actually si ni hapo tu ndo walikuwa na celebrate. But then how to walikuwa na celebrate. Hakuna mtu mwingine alikuwa na celebrate hiyo nini? Mount Kenya region watu wame hawako. Alafu uliteki hiyo the nini? Hiyo the yake. Ni kama haikuwa to the people ilikuwa to them. Actually his speech was actually to His Excellency. See ati to the people, see ati I'll work for the people. Unlike the previous one alikuwa anaongea tutafanya kazi pamoja with my boss tutawatumikia. But huyu alikuwa anasema nitakutumikia. Nilenye this guy ndiye amempatia hii kazi, yeye ndiye alinominate jina yake. So nikakwa Karagosi. Hai Karagosi. Yeah. Yeah, alafu bado sasa sijui watu wa mlima wanalia ama wanacheka kwa sababu by the of late ndo nimejua kuna Mount Kenya East na Mount Kenya West. So misjaijo alafu unapata side moja ndo anafurahia, side nyingine imetulia tu. Ulikuwa unafikiria Mount Kenya ni Mount Kenya full? Like the old day wakisamani nikaa kiblock hivi. Kitamu nilikuwa nafikiria ni kiblock hivi. Sasa imegawa, kuna upande na upande. But at this point there's this speech that the current president Kitambo before apate cheo alikuwa amesema hao watu wa Kindiki wanakuwa loyal sana, the community itself wako loyal, yani ukimwambia afanye hii atafanya without fail. Yeah. And then sasa a few years down the line ndio tunaona yeye ndiye amepewa kiti. So sasa hii inanifanya ni question kau jamaa ndo alikuwa legitimate kupewa ama azini huyu jamaa mwenye alikuwa ni kama alikuwa apewa last time alafu huyu jamaa mwingine mwenye alitolea kajiingiza, or the previous one alikuwa wa avute watu wapate kura from there sasa ni atoke because that is what has happened. From there sasa after some time vile ameserve wamemtoa wameka mwenye sasa atawasab hao hata serve Kenyans. Alafu nimerealize government iko very efficient kwa vitu kama hizo ilipanga na walifanya mpaka overnight. Siku ngapi siku ngapi kuongea kuhusu mtu mmoja nikaa na sasa hiyo hata crime amecommit si yenye hatujaisikia wengine pia wamecommit. But ikifika ni point hosi hakuna dawa, barabara, nini, they don't even care about that. They're not talking about that. They're not talking about Kenyans. But when it comes to one of their own, kutoa mtu weke mwenye wana prefer. Mbio. Alafu hizo ma certificates za good conduct za KRA za ilipitishwa mbio mbaya sana. Na sisi hata za ABC za huyu mse aliyeko. Hayo alifanya vitu overnight bana haraka haraka. Alafu bidhaa gava inafanya kazi. Swali ni si ati alikuwa nazo already. Hakuwa nazo already, alafu unajua alikuwa kwa nini kazi nyingine. So lazima kwa hii kazi amaliziwe, alafu amaliza na hiyo ya kwanza alafu ya pili. Aekwe ni kama process inaanza tena. Alafu nakumbuka ule msee fulani kabla hajatolewa. No, but unajua if you are working here na kuna possibility upate kazi nyingine kwani huo unangoja mpaka utolewe hii kazi ndio upate hiyo? Sasa unaona kwa hii kazi you prepare your documents. Kwa hii kazi nyingine kuna venye lazima clearance ikwe kwa nini kama like it's another whole deal yenye clearance sawa it will happen, but won't you prepare for your next job? Won't you be ready for your next job? Hautakuwa ready. Asi hiyo lazima like unataka sijika unanigeti yani ni kama vitu vingine ya fresh, vitu mpya kama sasa uko na good conduct. No, KRA actually hata imeexpire. Sasa unajua like huko unajua, so ni kama unaanza fresh. Sasa nataka kusema ni surprise. Ni surprise. I was surprised. I was surprised that I was nominated. Asi lazima act hivyo unajua. Ku-act yes, but in reality everything was set. Everything was but from Kitambo ndio? Ni kutuficha tu anatuficha. And then now unapata the one person. Okay, acha tuseme one person, the account that was used to congratulate him ni ya hizi fraternities watu wapendi kuongea kuzihusu. Yeah. That guy is gone. Ndio? The Freemason, what was he? Sikumbuki. Alafu kianoachiki nini sau mse mwenye alitoka unajua kwa life lazima ukue na marafiki wale ukweli, and the last thing kwa mwanaume na kwaga familia. Familia wanakuwa very supportive kwako. Gasha kwa? Unacheki hata alipostakiwa na nini alipostakiwa ex akiwa na familia yake. Alafu nini alipostakiwa wakiwa kwa meka hivi nini kwa kigrass kifield hivi. Alafu akasema sijui ataenda nini kutembea hivyo nature walk. Okay, talking about the one person who congratulated him, Sir Andy Chande. Na account yake inasema ni a philosopher, Freemason, Grand Lord, Knight Commander of the Most Excellent Order of the British Empire. Mm. So, all in all, ni kama wameka mtu wapo wanaweza control. Ama, tuseme mtu wao. Mm. We use that. Mtu wanaweza fanya whatever they want. Mm. Villager ni kama... Oh, by alikataa hii story. Alikuwa strict. Wakaona wewe. Mm. Wacha tukutafute tu reasons tu kukutoa. Na huyu jamaa mwenye ako kwa kiti. Mm-hmm. Asa the biggest kiti. His Excellency. Siana, His Excellency. Mm-hmm. Kwaki kwa nini? Siana kwa makoka sana ama hiyo tu ni ya... Ante, Rodea, amefanya nini? Siye, ako ena. Siyo yeye, ni bibi. Ni bibi. Bibi ndiye ameokoka. Na ukiona familia yenye bibi ameokoka. Mm. Question, mbona. Mm. But then it's true. A family where the wife is most prayerful, nini, vitu amejionea, hey, imemfanya arudi kwa Mungu. And by the tunaona sasa. Mm. Wakati alipata kura, we thought that they are religious and all that. Mm. So, Kenya tumeelekea pazuri. Eh, lakini sahi, tunaelewa mbona the wives are so prayerful. Umepelekwa mbio. Hey, and then do you Mr. F hapa. Hey, kitu kidogo umeenda missing, kitu kidogo uko kwa gunia green, kitu kidogo. Hey. Sasa ndo nashanga na historia ya nani? Ya Aoko, Maverick. Amepatikana hapo hivyo bodea nini TZ. Yeah. Alafu ajielewi, akumbuki anything. Lakini sasa niko na swali. Kuna kitu sielewi. Before apatikane, Aid alisema hapatikani and all that, akapeana hizo events, hapatikani, she is missing. Sahi amepatikana. Na imekuwa coincidentally aje amepatikana wakati huyu jamaa ameswe. Ehe, ndio hiyo sasa, ndio hiyo. Hata si hivyo. Sahi vile amepatikana. How do I put this in a good way? Okay, how sure are we si akina Mr. F wanatufaka hapa? Ama kuna jaribu kuna interview dem alikuwa nayo. Okay, Intel definitely yako nayo. So kuna vitu alikuwa anajaribu kwa nini? But si hivyo, si kupima wanapimia waone wa Kenya tutareact aje. Hata achana story na Intel. Intel tuko sure yako nayo. Si alitaja kuhusu Uhunye kuwa mgonjwa. Sijuzi tumeona Uhunye alikuwa Nigeria ama wapi? Akiwa ame okay, he looked sick. So sasa, mtu. Okay, si mtu. Hii serikali. Si ati walikuwa wamemshika waone wa Kenya watareact aje kama kona numbers. Ni kama walikuwa na to distract tu. By then, Morara sikuizi uongea? The last time I heard about him, alikuwa anaomba pesa tena. Yeah, ya kuendeleza hii civic education. But unapata half of the people are saying he's a con man, wamechoka. The other half wanamwambia tunakupea ideas hutusikizi, the other half yani watu wako divided. Unajua for me personally, hiyo movement yake bedhi ilikuwa fiti, lakini sasa ilikuwa unasikia ilikuwa point ilikuwa unajua government haifanyi kazi. Ukunaenda kwa stadium unajua government obviously tunajua government haifanyi kazi. Alafu uende hapo, alafu upost hivyo tu. Sasa hii ni nini? Sasa ni what is he supposed to do? Atulia acha mambo mengi. Yeye anatunyonya pesa bure. Anatuhelp aje? He's trying to help you people by making himself rich or something. Iko aje? Let's say we have a stadium here, ndio? Wewe unajua hii stadium government haijatengeneza. Place ingine, county ingine, the same kuna stadium government ilikuwa inafaa itengeneze na wakau launch na hawakutengeneza. Unajua hivyo. Basi wa hiyo area wanajua. Mimi najua government haifanyi kazi. Alafu unakuja una pop in. Alafu unaanza kusema like wewe ndo umekuwa all of a sudden umekuwa wanaita kazi. Sasa kuangalia vitu kama ina nini. Critic, activist ama umekuwa activist, umekuwa umekuwa activist mara moja. Sasa kwa vitu yenye already na exist. No, he's trying to put it out there that the government is not working and helping us push harder. Your statement yako ya kwanza, ndio nakuambiaje, we know that. Exactly. We know, but we do not have that courage of facing the government and telling them to work harder. To work, wafanye watu fanyie kazi. Nani alikuambia government inafaa kufanyia kazi? Why are they there? hawako hapo kulut. Kwa anafanya nini sasa? Nasema hawafai kuwa hapo. Nani alikwambia hawafai? Sasa hii serikali ni by the unaona kwanza ukiingia kwa serikali utaiba yote. Sindio. Oh god. Si alafu kwa mimi mtu maskini ni hizi ya kulut. Kwa sababu mimi kulut inaonekana. Na tajiri. Tajiri sasa tupe example na unye. Unye kulut utasema ni pesa ya familia. Ini ile baba yake alimwachia. Ini investments juu nini. Sasa mimi nimeenda hivyo bila anything. Leo nimenunua 100,000 na cash plan. Sini salary. Sasa unacheki mimi kwangu. Sasa unalut hadi towels. Itakuwa visible. Si ndio kwa mimi ni visible. Sasa hii unye kilut towel. Utasema hii ni kwa bahati mbaya. Unaona vitu kubwa kubwa. Sina hiyo zako sasa. Mse unaiba soda. Soda ya mwananchi unaiba. Afadhali uloot. Okay. Usiloot, do not loot. Ukiingia kwa hiyo serikali usiloot. Umenikumbusha ile nini? Nini? Video fulani ya Rigiji. Sijui ilikuwa sherehe. Vita ikakuwa. Kana amechukua mzinga hapo. Akaficha, akasonga nazo. Yani, hey, this is serious. Unaluta hata kwa common mwananchi. So lakini unaiba mabairo. Bora ipatikane chance ya kuiba. Ikipatikana imepatikana, unasonga nayo. Watu wanafaa kujua. Watu wanafaa kujua government is not for the people. Ni ya watu individually. Ya mimi nikiingia serikali. Mimi vitu yenye mimi nafanya itakuwa kwa familia yangu. But sasa hata si hivyo, if you are looting then saidia watu wako, balance, usiibe watu wangu like who. Okay, if my constituency ama my family. Si family yes mtaluta. Sina nakwambia system haiwaki hivyo. At least tengeneza barabara utufunge macho. I work for the benefit of us. Si hivyo. Tengeneza barabara kidogo at least hata tuone umefanya kazi. Si ati uingie tu na uchote na uende. Society haitaki kama hiyo. Inataka guide. Nataka mtu incompetent. Alafu unajua nikiwa incompetent. Si 4 years. Ni 5 years. 4 years na kuwa completely incompetent. Yani watu wananichukia. Si bado naendelea tu kuwa famous, infamous. Yani najulikana hiyo area yangu. Alafu the last year ndio unangangana sasa. Stambi ikiwa huku. Ikiwa huku. Convoy ndio hiyo. Bado uliwatch video ya Crazy Kenna akidepict vile hawa watu wa serikali. For instance the MPs juhao ndio wako clear in that. Akianza kwa straight immediately tu amepata hivi cheo na kila kitu ni hivyo. Kuna kitu moja wasewa kwa nini. Ebu angalia a typical politician. Wachana ya akiwa kwa kiti. Before that. Si wanakuwa campaign. Ebu angalia wimse venyu wana beg. Sana. Alafu una imagine. Ni kama hawa wase wanakuwa TikTok. Tap. Send sasa, gift. Una imagine venye mimi na kubeg hivyo. Alafu mimi ningein power. What expect nini? Usaidia. Asiwezi. Urudisha pesa ulitumia? Kwanza narudisha, napea mwili pole. At least hiyo nini ile. Sasa utapea mwili pole miaka 5 na kulut. 5 years. By the kuna jamaa, kuna governor. Bas kama ni hivyo, wanafaa kupea It is a stupid thought. Wanafaa kupea mtu wa a maximum of 1 year on that seat. Mwaka moja uibe yenye unaiba utoke. Mwingine ingie mwaka juu kama form ni kuiba, si basi kila mtu apate chance ya kuingia hapo aibe. If that is the whole idea of being on that seat. Mbona ukae hapo miaka 5? System ilitengenezwa for the benefit of the people. The few. Yani kwa raia kama venye Japan ufanya. Huko hauwezi iba hata shilingi 1. Hivyo ndio inafaa. Hiyo unanyongwa kwa sababu pesa ni ya umma. We need to start stoning people. Lakini sasa huku nini vitu imebadilika. In fact utapata si hii pesa yenye tunafanya kazi nazo. Ni inaenda tu maju ama ina ndio maana deni haitaisha. Unajipata nyindo wafanyikazi tu wa ni kama slavery haijaisha bado. Basi sasa hii pesa watu wanalutwa wanaweka kwa mfuko, kwani hizi lipa deni? Si inafaa kwa imelipa. Na alafu ukiangalia resources yenye tuko nazo. Alafu. Ama ni resources wako nazo. Juu sasa sio sisi. This government is not for the people. It's for the few. Wenye nchi, si wananchi. Wananchi, dust is constant. Video, there's this video that came up. Okay, ilifanyika a few years ago. Omtata akiongea kuhusu His Excellency. Time alikuwa na... During his swearing in. Si kitu ya kwanza huo unapewa constitution. Constitution meaning, okay, constitution ni sheria ya constitution utafuata. Hakuinua kuonyesha watu. Ye after kupewa tu hivi, alipitisha, ikasonga. At the minute alipewa sword. Unajua, hauwezi kitu wenye hukukubali. Unakumbuka hiyo nini? By the way, hiyo katiba itukie nini wakifanya referendum. Hiyo mse alikuwa forefront kuikataa. Akakuja akaona, mbona watu wanitaki? Unajua chenye alifanya? Alienda akatafuta points ya kujitetea. Asema akasema hii ndio sitaki hizo. But we all know alikataa, alikuwa anakataa. Alikuwa anakataa hiyo time. So unaniambia yeye alikataa alafu na expect unue tena. By the way, so he's ruling by the sword at this point. Ndio ndio tunaona. Sasa hii unaongea ujinga unaenda missing. Sasa ameingiza judiciary mfuko. Ameingiza lower house na upper house. Wote. Ameingiza senate. Yani ni one man. This is a one man show. So ni ile yenye sasa mwenye ameweka chini yake ni lapdog. Okay. I wouldn't say that but we can see. Ni kama ka lapdog. Na ni professor. Ama ni daktari. Professor. Professor. Unataka kuniambia hii masomo isaidie? Mbona afadhali tungeweka mtu kama Sonko na Jisonko Sonko alikuwa anafanya kazi. Afadhali tuweke mtu ataruka fence. Kumbuka Jisonko akifanya kazi. Hata kama alikuwa anaiba. Ile group yake ilikuwa gani? Ile ilikuwa ki organization. Gani yo? Ile ya Sonko. Ilikuwa inajiita aje? Wenye walikuwa wanasaidia watu. I do not. Ndio hiyo kama ni wedding. Like everything walikuwa hapo wanasaidia jamii. Na unajua hajasoma. Sasa huyu msee naye amesoma. Hebu tuone professor na daktari. Wa juu ni daktari, wa pili ni professor. Hebu tuone kama atafanya kazi. Wapi? Kama daktari mwenyewe. Hebu cheki. Cheki kama msee ka unye. Jamaa see that ndio unye masomo imefika wapi? Sijui lakini si that ile bright tunaweza sema ati anaweza jita aizijeka kwa ile group ya huko juu ile sijui ma professor manini. But hebu angalia kazi yenyewe amefanya. Hebu angalia stima. Mimi kwanza stima watu walipata nini? Mashamba. Stima imefanya nini? Hizi nini kitu? Hizi wakati wali introduce nini stima. Stima iko kila mtu kitambo. Wakati alikuwa kwa government ndio stima ikakuwa available. Barabara akatengeneza. Basi umenikumbusha. Sasa hii tuna serikali inapea Adani kazi ya stima, si ndio? Unajua Adani, the same Adani iko Bangladesh. Na iko na deni ya 600M. Adani ama ni Bangladesh wako na deni yao? Adani pia iko na contract Bangladesh. But sasa Adani iko na deni yao. Yani iko at a loss mpaka imefanya blackout. Yani stima ya hakuna stima sahi Bangladesh. Na ndese umenikumbusha tena. Hawafanyi kazi ama wana wako incompetent. Azini kazi hawajifanya. Wameshindwa. Sahi Adani wanatumia title deeds za JKIA kuchukua loan. There's a government you are having. Iko hivi. Unaona mmesetiwa hivi tu. Okay tu. Juni sisi wote tumesetiwa hivi. We are getting fucked. The pancake has been flipped. To new episodes. Saini kubaya sahi. Si ama tu shift kwa solar. Twende wapi? Solar light. Ai hata solar watakujia. Kwani watazima jua? Okay, hawezi zima jua, but watatafuta mbinu za kuitax pia vizuri. Yeah, wasemia Adani sipendi. Sijui mbona damu yangu imeikata. Mwanze kutembea. Msifly ama mtengeneze planes zenu na airstrips zenu. Helicopters mwanze kuzinunua. Upende usipende washa sign deal. Hey, lakini sikuizi na huwa na shuku form of government. Mko na thoughts zingine weird na serikali. Kwa nini? Nashindwa kama wako there for us. Like idea gani basi kuko na serikali? Nini wanafanya huko juu? At this point waache. Tukae hivyo. Formless. Oh, unajua Kenya ni unajua Kenya ni majuu ya Afrika. East Africa, Kenya ndio majuu, alafu unasema tukae hivyo. Unajua? Sasa serikali nini inafanya? Adilisu ukiulizwa tuite huyu msee, His Excellency. Tumwambie wewe brother wewe tulia. Wewe usitujibu na nini, tutolee evidence. Najua unajua kujibu hizo maswali vizuri. Kuongea najua. Fanya aje? Tutolee evidence. Shika, shika. Karatasi tuweke tuambie nini umefanya. Atoe yote. Si atatoa projects zenye watu wengine wamefanya aseme ni zake. Kwani zenye alikuwa na lounge. Hizo za nini? Hizo za housing. Title deeds kuna mahali imefika. County government ya Nairobi haina title deeds ya hizo malizo. Nani yako nazo? Julikani. So unaweza jipata umenunua nyumba na si yako. Si ndio. Kuna siku utafurushwa. Na ni nyumba umenunua, you are sure you have an apartment na hauna. Na alafu unajua ukilingana na hiyo rate yako, sijui analipa ngapi ni. Unajua mimi sijaandika na serikali, sijui analipa ngapi. Lakini hata ukiangalia hiyo pesa yenye unakatwa like for a month, in your lifetime uzitengeneza nini? Uzitengeneza hiyo nyumba na hiyo pesa. Hiyo amount wanakata mtu. Kwa hivyo ni ile wanachota tu pole pole. Alafu taxes imeongezwa saiko over 40% ukiongeza hiyo sha house levy. Taxes hizo ma deductions ni 40, actually ni above 40%. So 49. Yeah. Hapo. Yeah, 49.4. Hata kuna point. All right. That is serious. Alafu ta shida. Hazo waongezi nini au waongeze mshahara. Government unaona. Bedheri mshahara ipande. Shida kuna inflation. So unapata products nilikuwa na tuseme salary yako ya 2010 na sasa ya 2024 hata kama imeongezwa inakuwa na percentage kidogo sana. Alafu ukuje plus inflation unapata vitu nilikuwa na wanaongeza 10% wanakata 20. So unarudi tu negative. Kuna time fulani TSC imekuja imesema kuna uhaba wa walimu. Na saa hiyo anasema for 60,000 people wameapply. Wangapi wakapata kazi? 23,000. Oh god. Sasa unashindwa kwani kuna uhaba aje? Sumeexceed hiyo nini? Ungekuwa na nini shida wakati tuseme maybe 20,000 ndio wameapply hiyo kazi. Na 23,000 job vacancy ni ya 23,000 but wenye wameapply ni 20,000. Kuna 3,000 wanakosa. For 60 na 23,000 hiyo ni kusema nini? Basi sasa shida ni hii. Unapata kazi hakuna mshahara. Mshahara naye kidogo. Ukiajirio ndio hiyo tax imekufuata hivyo. Alafu nini mambo na tax? KRA inaongeza kuna venye itaanza kukumonitor na simu zako venye una transact masimu. Na hata kama unafanya hata banks, hata ukienda majuu like outside Kenya bado atakumonitor. So watatumia nini za huko? Those are ni kama sijui kama wataipitisha but hiyo ndo wanataka kufanya hivyo. So if you have a bank outside Kenya, they'll hata kama unafanya biashara. Hiyo haiendi hiyo country huko. Siarudi country yako. Hata tuseme ukienda kufanya biashara at TZ, kuna penye lazima wanataka irudi tena huko. Huwa inafanyika ama ndio wanataka ianze? Huwa inafanyika but juju. Sasa kuna ile part ya privacy yenye KRA inataka sasa kuchip in sasa kabisa. So in short like everything yenye unafanya wanakumonitor. The same way Safaricom na NIS inasemekana they work together. Hivyo sasa. But don't you think watu wako na equipments ziko juu, si lazima wa work pamoja na Safaricom ndio wajue whereabouts za mtu ama? Intelligence yao haijafika point wamesurpass Safaricom? Huwa anajua but unajua wanataka kuifanya open. So in fact hata nini huyu ambassador wa US. Mm-hmm. Alikata alisema hiyo ni ku nini privacy ya wasi. Ni ku breach ni ku breach privacy. But sasa swali ni does it happen? Si tayari wako na information, do they have to go through Safaricom ndio wakupate? Oh, unasema NIS. Sasa unajua inawe nini Safaricom nini. Unajua iko na information, a lot of information. Lazima wapitie SAF. Lazima wapitie. So definitely they are working together. Alafu tena unakuja kuangalia Safaricom iko na government iko na shares kwa Safaricom. So obviously lazima wangeni. So what all right. So away from politics, it's November. No, not November. Umeamua aje mwezi? Mwezi sasa mabibi zangu inabidi tupatane tarehe 1 Disemba. Mabibi zako? Hata si madai mama ni mabibi. Wangapi? Si nimekwambia list yangu inakuwa ndefu. Lazima nikipata kazuri. Ukipatana naye unasonga naye, ukipata unasonga, ukipata unasonga. Alafu sasa tuna upgrade. Tuseme kuna number 1 obvious, number 2, number 3, number 4. Huwa tuna focus kwanza na number 4. Huwa na focus na number the top 4. Sasa hiyo ndo numbers at least hiyo ndo inakuwa concern yangu sana. Number 1 akileta mchezo, number 2 ndo namreplace. Pengine number 3 anafanya kazi vizuri. So hakuna ule main constant. Hiyo hakuna. Hiyo. Sawa sawa. I hear you. Kwa hivyo hii mwezi shauri yao. Mwezi imebidi wa nini? Wakae kando. Wapumzike. Si ati wakae kando, wapumzike. Na sasa uko sure nyinyi wote mtafuata hiyo sheria? Kuna wenye wanajua okay actually nilikuwa najua November ni ya no shave November. Tuone by deck nani ako na ndevu na nani tunaita kababa. Inakuwa hii nene. Ya nasiwa warembo si watateseka. Na mko sure by December mtakuwa na hao ama atakuwa sha move on? Unajua kuna mashini? Haya. Keno utakuwa replaced na mashine. Benjamin akupea ni tofauti na mashine yenye akupea. Uko sure? Wewe unasemea mashine ya 1980, unajua za saa hii, za 2024. Haya. Mashine ya saa hii inapea mtu vibe kuliko anyway. Hata mimi sijui. Bebe nini tumekuwa tuko month ya kubuy stuff, Black Friday ilianza 1st November and it ran like for the whole month. So offers kama ni mse but nini sana sana super. Offers ni nyingi mwezi. Super na online stores utapata vitu cheaper. Online stores. Kama Jumia na Kilimall, hiyo ndo niko familia nazo. Hata Gold. Alibaba. Gold adult store. Tutapunguza bei. Anyway, away from that, the chore challenge. There was a time mlikuwa mna complain kuhusu in my prime. Mlikuwa mnasema okay, men mostly. Mlikuwa mnasema ladies. Okay, take 23 hours of your day to fear women. Sasa saa hii mimi yangu ni our lifetime. Nimefanyiwa. To fear women. Sasa ngoja that you, a whole lifetime to fear women juu vitu huwa tunafanya zinawashtua. Sasa mimi niko na swali. Chore challenge. Sasa hii ni nyinyi mnafanya. Okay, Gani. Yes, ni sisi. Dema kwa hapo wameimba fully clothed lakini wanaume yako hapo uchi. What happened to the age where men used to go to war? Nini liwafanyikia? Yani TikTok for views. Wanasema ene them for the gram lakini lazima views it after for una realize anything to do with anene. Segis lazima ipate views. Ebonga iko na views ngapi? No, but it's not that. It's not that. Ni kuonyeshana tu. Hivyo tu. Sasa ndio nakwambia that part ndo alafu zingine hata dhambi ni kubwa alafu yeye kwa si mtu ule muuliza ungeenda hapo hivyo kwa comment section ulizekani grow still carrot the grower aliwa lakini say kwanza wanaume wa TikTok mazee imebidi nitoke TikTok kwanza unaona vile carrot kisha maji imehoha hizo ikisha maji kuna vile kanaka yani ai ulijaribu kujikashika unaona kaita ndio unatuletea hapa tuone seriously surely what happened to the age lakini si ni aibu ni aibu kwa the lady kwa sababu mtu anajiuliza so this what you are being bragging ndio inakupigisha nduru anyway, I understand why ladies fake. Lakini sasa wewe mwanaume ni aje unajiweka kwa kamera uonekane. Alafu hiyo si TikTok si mali ya hiyo ni entertainment. Sasa what kind of entertainment is that? Kitambo tulikuwa naenda vita. Sasa tulikuwa na recruitiwa. Masculinity ilienda wapi? Yo. Enye mmebakisha sasa ni kuvaa thong na mtembea na heels. Okay, heels mnaanza tena already. Hiki nini group ya kina Kinothia? Kwanza wiki na Kinothia is officially a woman. Don't you dare talk about him. That group salianza na huyu mwingilie ni kuingilia. You know ladies tumeshikana. Ha, waishinda. Kinothia amefanya nini? So na vile ni mrembo anapeana rich auntie vibes huyo akikati unaingia box na anakuweka wewe shinda hapo wewe unasema unapitana chochote hebu angalia nguo yenyana wewe atinapitana chochote mimi na class bwana wewe anything beautiful ngona standards mtu akona standards na una kuna unajua mkeo huko chini wewe tulia kuna a specific standards ndo nakuwa nimeset. Sasa hizo za juu ndo wanachukua. Za chini nazo unawaachia ligi yenu mcheze. Ligi yao wacheze huko chini. Sasa Kenodia yako ligi gani? Yeye amejiingiza, mimi hata sijui ametoka wapi. Hata amejiingiza kaiba kwa ligi yako. All right. Si amejiingiza kwa group ya wanawake. Mimi si ndio si mwanamke. How? If I decide I'm a cup, if I identify as a cup, please, kindly, call me a cup. Hii civilization inaanguka, hii rate ya tuko downfall. Sai, si mambo na serikali obviously inatupeleka chini. Sai, wanaume ndo hiyo tuko chini. Yani, wanawake ndo hiyo feminism. Wanawake tumefanya nini? No, you know, the one thing hamtaki ku-accept ni wanawake tumeamka. Kuamka were you sleeping kitambo? No. Kitambo mlikuwa mnatukalia, hatukuwa tumelala, mlikuwa mmetukalia. Sasa femininity is on the rise na hamtaki kuadmit. Kiaje? Sasa let's say mko wapi kitambo mko mna advocate for. At this point even we have women in power. Kitambo ukipata hata mmoja unaona yenyewe. Huyo muogope. Are they happy? What does that have to do with anything? Sasa nini yako hapo? Unajua kitambo. In power. Kitambo. Are they happy? Sijai muona mmoja akisema kuna furaha kukua hapo. In fact ulalamika. Anasema venye kazi imemchosha. Kazi ka gani? Who do you deal with? That power. Hiyo kazi yenyewe yako. Inamuoverwhelm. Wewe unakaa uko era gani? Uko era gani? Niambie mwenye yako happy. Unasema happy aje in relationship ama in what? In that power. Yo nini? I can give you a list. Nipe moja. Susan Kihika. Ni wapi amewahi complain hafanyi kazi? Governor Nakuru County. Na umeuliza watu wa Nakuru huyo anafanya kazi? It's not about even working. Ngoja, you're trying to gaslight me. You're trying to gaslight the girl child. Ni ati we are on the rise. Hautaki kuaccept rise from unajua ukirise ni from something na hamtaki kuaccept juu inafika point unaona hiyo chow challenge dem ana convince mwanaume afanye hiyo challenge and the man is happily there unajua ikoaje ndio ikoaje anafanya kazi huko the last time I said kazi afanye asifanye, she's in power. So empowerment hapo iko wapi? Empowerment hapo iko wapi? Like the idea nini? The idea unajua no, kama she's in power. Already she's in power whether she's working or not. Even the men tuanze na His Excellency. Kwani ni dem? I can see. Is he working? No, is he working? No, yes or no, is he working? No, nimeelewa, nimegea point yako. Tuende nitafute mwingine. Ukinitolea list ya government, si karibu list yote majamaa. Exactly, and they are not working. Basi sana jaribu kuonyesha the femininity women, we are on the rise, hata sisi tunaenda kwenye nyinyi mko, hata kama hatufanyi kazi pia, but huwezi sema ati are you happy? Yeah, she's happy, she's in power. Is she working? Are the people there happy? Are you happy as a Kenyan? Are you happy as a Kenyan? Yeah. Also tuingilie ati furaha. Nige. Wewe kwenda. Wanaume mnaisha. Aibu, you people check on what you're eating. Na vitu mnawatch. Wanaume space. Hormones. Leo na kuingilia. Wewe, jue ndio uko kando yangu. You people should check what you are eating. Ai. Sasa imagine saa hii. Wewe unasema hivyo saa umenikumbusha unacheki nimekuambia karibu nitoke TikTok. Mimi kuangalia hivi TikTok napata mwanaume ndio yeye ananikaa anajirembesha ama ni filters za nini za TikTok. Mimi sijui. Kuna watu kuna wanaume wanapaka makeup mpaka sisi wenyewe tuko hiyo. Unashinda huyu ni mwanaume kweli ama si ati huyu ni mwanaume kweli. Unashinda what happened to wanaume bwana? What happened to men? Ni kama saa hii tumengoja bibi the second aongee tusikie nani ako na base kwa hiyo nyumba. Juu mwenzetu you know acha tusikie bibi akiongea. Hiyo ndio tunangoja. Aongee tu hivi tusikie base. Tunajua nani amewekwa. Bado jamaa ana influence by the. Hana? Ni hiyo kijina tu. Alafu kindiki inakaa kijina strong. Si just. Wewe uko na mlango umesimama. I am just joking. Aki, I'm not serious. Yo, ndi, yo. Staki kuona account yangu imetweet hashtag we lakini wewe ukoona no tuongee tu kweli hii anataka kushtua na suti mpaka inabidi mkurua mguze ndio asmile kidogo ni vile. Anyway, I'm joking. Wacha tu hii mwezi umepangaje? Sasa hakuna date. Ya kuna date. Mademo najua niko na list ya mademo nanitaka. Please msini attempt. Please kindly. Ati najua niko na list ya mademo nanitaka. Mtu akisema mtu anasema hivyo hana. Simu iko dry. Fungua simu. Nikufungulia sasa. Fungua. WhatsApp na messages. Au unajua ni message ngapi nimeacha ikiwa 100? Fungua. Calls ngapi? Fungua. Kwanza size kwa simu mgeni. Kwa nini? Inaweza kuona scam. Uchukue simu mgeni na labda ni mtu anakupigia kukuwan. Ken, hama, unakujiwa na uchukue. Ni warembo ananipigia, anataka kusikia sauti yangu. Warembo wanakutafuta wanakutafutia nini? Sasa tunatafuta pesa. Si ndo nakwambia saa hii. Ni sauti. Wewe uone sauti ya namba 2 iko soft na ako na mrembo. Aish, atuangalie sauti. Si ndo nakwambia hii mwezi ni kujifocus na nini? Retention. Ndio. Utanona? Siku nini testosterone boost kwanza. And then inasaidiana. Sasa hiyo ndio. Sasa unaiboost aje na unakula indomie, unakula mandazi, chipo, sausage. Mi diet yangu nimeifix wewe. Sasa hiyo hapa umekula. Wacha nisiongee. Hello. Umefix unakula ndoma. Mimi. Unajua ndoma ni nini? Ni nini? Ukaaja. Sieleza. But ni siaro root. Nani? Viazi unajua ni viazi ya kawaida. Hii Irish potatoes. Asinaijua na najua. Ushaikula yam? Unafikiria? Yam sio ndoma. Yam ni gani? Kuna nyingine ilikuwa na nini? Na cassava. Cassava ni ile tulikuwa naipika ugali huko. Ngoja, ushawahi kula yam? When I shook away, I am not normal. This is English. I say a comment. Yam nini kera juu yam nini ajai. You see my point. Yeah, nakula indomie. Unajua indomie? Unajua spaghetti. Ah, wewe kwenda unazijua. Rice. Mimi najua. Rice naijua. Alafu you see? Rice iko sawa. Eh. Iko hii processed. Ni all grain. Eh. Spaghetti. Alafu spaghetti sijui. Mandazi unakula. Mandazi nakula aje. Ati aje. Wewe. Unajua mimi mimi una balance calories yenye natumia. Kama sai leo nimeharibu. Leo inakuwa chitishiti yangu ya chakula. So hii siku ndo nakula nakunywa chai yenye kuna sukari. Na nakula ngano. Nisikie vitu kama hizo. Sasa serikali kutandike, uchumi kutandike, bado jitandike. Ah, sasa ndo nakwambia hii siku ndo huwa anaharibu mwili. Kuna siku unatengeneza mwili alafu. Ndio ninasema bado jitandike. Mbona ukunywe chai na haina sukari? Are you sick? Ah, we. Kwani unajua sukari mbaya kwa mwili? Eh, kwenda. Haya. Fatou. Ndio maana hapo unaongea kila kitu negative. Ni chai unaamkia asubuhi, haina sukari. You have no sweetness in your life. Wes kama mwisho ulikula asali ni lini? Asali? Eh. Siku hizi busy na busy nafanya nini? Zina nyonya safi ya Nini? Za flowers imewekwa dawa chemicals. So si tamu. Ah wewe. Ah basi ati sio tamu. So ni fake. Sile natural. Nataka kwenda mali kama Amazon ama iki forest iko nini? Kongo. Mali hakuna wase, hakuna civilization iko chini yani huko. Nitapea sadaka hiyo. Ndio ni chukua hiyo sasa ile original. Uko sure utasurvive huko? Kero unakosa breakfast unaanza kutetemeka. Uko sure utasurvive kwa forest? Unajua kuhunt? Mbaya sana. Kwanza nini? Moto. Mimi sihitaji nini? Sihitaji kiberiti. Urashana. Kuna kimti fulani natafuta. Na leaves. Grass unachukua alafu na rub. Wewe uliwatch The Gods Must Be Crazy sana. Wewe uliwatch hiyo. Ongea kweli. Mimi nakwambia kitu yenye nimeexperience. Kitu yenye tumefanya kwa bush. Mstone, kwani hata hujaenda huko. Umeenda mbali kabisa. Unafanya nini? Sasa ndo nakwambia kabla mwanze kunene lazima shamba kuacha nikueleze kitambo. Huko ulikuwa mstone. Hata Ebola iko hapo. Ilikuwa mstoni kitambo. Sasa hivi tulikuwa naenda kwa far mbali kabisa. Tunafanya nini? Tunawinda sungura na madiktik na magazelle. Ni wao walikuwa nawinda ama ni mbwa mko mnaachilia ziende zitawaletea nyama. Sasa alafu zilikuwa mob. Mbwa tulikuwa na mbwa. You see ni mbwa ilikuwa inaenda. Ah si tunaenda nazo. Si zinanifuata. Ndio nasema ni mbwa ataenda washike ama ni wewe utaenda. Ni wewe una guide mbwa ama ni mbwa inakuguide? Ni mimi ndo naiguide. Alafu naiambia attack. Na hizi set mali nini strategic hivi. Nachokoza sungura. Ndio ina. Alafu unatafuta kimti. Kuna specific uwezenda kuchukua ati eucalyptus hapo ati alafu anza kufanya hivi. Ati ndio itoa nini? Moshi. Ati ndio ni mti gani bedhe inatumika? Nitakuonesha tukienda kama unaweza. Lakini hizi nini? Mimi siendi kwa jua. Wewe ndio uhantu taleka mimi si. Walikuwa na ume wangapi mkienda hunting? Tulikuwa 4. You are thinking four. Now. Na mlikuwa mnatafuta nini? Kuna mnyama umetaja hapo kwanza. Dick. Yaani wanaume wazima wako na 4 na bado wanaenda kutafuta zingine. Na wako na mbwa. No, bado wako na hiyo madiki. Dick 4. Ndio sasa na bado wanaenda hata na mbwa kuhunt nyingine. Kwani mjui dick? Azamani wewe bwana. Sisi tunajua zile plastic, silicone. Mina baadaye sasa na ujue time tulikuwa naenda tukiwa wadogo. Mimi ndio watu ya siku hizo wakiwa wakubwa watasema nini walikuwa wanafanya wakiwa nini tulikuwa tunaochukua kwa melon. Sasa unaona wanaume wao nilikuwa na solve puzzles kwa meza. Nilikuwa nacheza chess, hizo ndio. Nilikuwa nashinda. I used to spend my day doing my nails. Wanaume sasa. Kwa nafikiria nitapata nikipata mtoi boy child na mweka kama mnyama. Sisi tunamweka ilikuwa ina ilikuwa gafiti. Ata atakuwa kiwatch hizo. Baadaye nikiwa mtoi nilikuwa napenda kuchunga ngombe. Alafu zilikuwa zinachukuliwa, kuna mahali zilikuwa kuna boma fulani hapo zilikuwa mingi sana. Alafu inaenda combine na nyingine na nyingine. Mnaenda mkiziokota mkiokota mkisonga. Tunaenda so, far kabisa. Yo. All right. Alafu tunaenda tunakula masinanguru. Shida ya sinanguru ilikuwa inafanya unaona ujui matunda za mstone. Ni berries fulani. Shida hiyo berries. Ukikula sana unakauka unahisi kiu mbaya sana. Alafu dry na fanya mdomo ikwe dry. So ukule ama usikule ama ni tamu by the way. Nitakuonesha kuna niliona pana. Ikiiva ni black. Alafu iko na thorns. Inaweza kunini? Azini mti yenyewe iko na thorns. Unajua kusema mti iko na thorns mimi najua rose flower. Well, ladies and gentlemen, we've come to the end of our show. Watch, like, subscribe, mwambie Keniam ni nini na muelezee mbona November ni not November. Why is it not no shave November or something else? Tunataka kuona ndevu bana, msinyoe pia. Na tuone mkashoa mta retain. Nyinyi wenyewe mnafanya hizi challenges uchi. I will hold you people accountable. Juu ya hizo videos juu yo. Africans. Anyway, until next time, bye. Tupatane wiki ijayo. Na next week, by the way, nani arudi? Lucy. Wherever, Doctor Kagendo. We need your services here. Legacy TV. Amazing content.